sauti kasoro ya nne, lakini kuchangamka sipati. Nimependeza, ingawa kuna wengine wameharibia katika mkanda kiusi hawajakafunga wengine, lakini nimependeza. Naona nimependeza. Na kule juu kuna wengine nafikiri wengine wanafunzi labda. Shida tu sasa, nakosa mawili tu. Mlivyoanza mmeanza vizuri sana. Nakosa mawili tu. Sauti ya nne na kutabasamu. Sura zina majaribu sana. Naomba uonyeshe tabasamu. Twende. Wow.
asifiwe. Haya.